Kwa 24 hours Mungu ni mlinzi wangu. Mnasikia? Wengi wasingishwa mnajua mimi. Mimi ni mzee sitaki uongo. Huyu kijana. Huyu kijana. Tangu 1992. Aliunda pesa bandia. Kabila ya hapo, wakati alikuwa mtoto namna hii 1973-74, wakati akisoma banda la ziwa anaitwa Gerote, alikuwa mwizi sugu ya rapa na kalamu. Ya tatu, kama ilikuwa bana baba 1995, serikali ya Moi KANU ilikuwa imeanguka. Kweli uongo baba? Baba aliokoa. Inji ilikuwa imekataliwa na IMF na World Bank kwa ajili ya pesa ya huyu kijana aliiba. Huyu kijana mimi ni mwanadi asili. Hawa ni mji wa Kale na kabila yote wa Kenya wako hapa. Na mimi nataka hakikishia baba leo na dunia mzima ya kwamba hata president yetu mtukufu Rais Kenyatta na mama yake Ngina, ya kwamba wazee wa Kinandi hawajui Ruta alitoka wapi. Turn this on. Your Excellency, sir. Ruta bana munandi. Muzikia leo. Ninapo songumusa hapa. Wa ameingiza watoto wetu kina Henry Rotich alisoma Harvard University kwa masaibu ile abana onekana. Tigiria apatia Henry Rotich minister wa finance imetubwa kwa rubbish pit. Ajulikani alisoma kwa ajili alitumia kuiba pesa ya inji. Na nyinyi wananchi watukufu wa Kenya, vijana kwa kina mama, mujihadhari jameni, musilale nyumba ya muuni. Chanza. Nyumba ni kwa baba na mama peke yake. Muziingie nyumba ya wauni. Chuzi hata mbeleni akiwa mtoto yule baba alimutigilia, alimuchapa, alipiga baba yake. Baba amepiga kina waheshimiwa marehemu Jasire. Chuzi naita Eugene mama alipoenda Ulaya anatangaza mwili ya mama yule alitusa. Mwili wa mama labda mwenda wasimu waseme au mnyama yule amezungumza mstuni, sio mtu iko ajili tumamu nasema mama. Kweli uongo? Baba, nataka ambia wewe ya kwamba Kigeti ni yako. Baba yako alisema 62 Kenyatta tosha. Chuzi wewe uliona msukosuko, KANU imetunyanyaza, ukasema Kibaki tosha. Sasa jameni, Uhuru mwenyewe amezema Raila tosha. Sisi kwa inji hii
Tangu Kenyatta ajukue usukani 2013, hatujasikia mtu amepotea.